hapa kwa akse au siko hapa kama mmoja hapo wa viongozi ya Waluya. Niko hapa kwa sababu nikiwa mtoto karibu miaka 9 na 10 hapo na 11 nilikuwa naishi hapa Mabungo kwa boma la mzee Solomon Lipuka. Na wakati huo mimi nilikuwa nasoma hapo Kusakami Primary School. Standard 4, Standard 5 na Standard 6 nilisomea hapo. Wakati huo tulikuwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Obando. Ndiye alikuwa head teacher hapo. Tusikize tafadhali. Tuwe waheshimiwa, tuwe waheshimiwa. Mtu hapa anataka kuongea. Tumwombe nafasi. Bas, nilitoka hapo nikiwa standard 6 nikarudi kule Butere kwetu. Hiyo ndio historia yangu. Na nilirudi hapa nikiwa nimemaliza standard form 6 kule Kisii. Nikawa head teacher wa kwanza wa Kusakami Secondary School. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza, ukienda huko utaona jina langu liko kule. Na wakati huo ilikuwa mixed school. Siku hizi ni hawa ya kazi peke yake. Kwa sababu hiyo ndio mimi mnaona nikija hapa nina furaha ya kuwa na nyinyi hapa.